on. Yes. No turning back. Yes. Enough is enough. Yes. Enough is enough. Yes. Go, my friend. Sisi kama senators wa Azimio. Yes. We are standing in solidarity with the members of the National Assembly. Kusema hii maneno kwa tumeongea. Ruto has got only two options. To drop this thing or leave office. Hakuna maneno mengine and hiyo tu peke yake. No more tears. Sisi tunasema masenators wa Azimio na wabunge wa Azimio. Sisi tunasema kama wabunge wa Azimio. Tumesema hii bili ya fedha hatuitaki, ni lazima ianguke chini. Kama iondolewe kabisa. Hata kibao cha kiasi.